Huu ni utani gani sasa? Nani amenifanyia huu utani? Hebu ngoja. Baba, nimekugia. Kitambaa cheupe. Samahani. Naomba kuuliza. Eti mimi nipo wapi hapa? Jamani, leo kweli kazi. Kwa hiyo na wewe umetupa kama mali isiyokuwa na risiti. Yaani upo tu wala ule ulipo uko wapi? Haya, sawa. Karibu. Hapa upo kwenye ardhi ya watu waliochoka kuamini. Hii ndio ardhi yao. Nyumba hii nimeiona kwenye ndoto, lakini sijui inaitwa nani. Na kitambaa hiki nimejikuta nimefungwa kwenye mkono wangu. Kitambaa cheupe? Mama. Macho haya niliyapoteza nikiwa bado nimefungwa. Salewati. Masailo, nyumbani kwako umepokea wageni. Umeona kile kitambaa? Hakijaja kwa bahati mbaya. Samali, kumbe ndio maana umesimama muda mrefu sana unatazama nyumba yangu. Sasa, mimi ninavyofahamu wewe,
Hata shuleni kwenu unachukua somo la sayansi na unapenda sana sayansi. Nataka uniambie kile kitambaa na sayansi kinahusika vipi? Sayansi hainifanyi kupoteza macho yangu ya ndani Masailo. Nimekiona kina alama 3 kwenye kona zake. Alama ambazo tokea kwa walofungwa na upendo. Ndani kwako kuna msichana sio kawaida na kuna mtoto pia. Na huyo mtoto sio kawaida pia. Kuna nguvu ipo kati yenu Masailo na hiyo nguvu sio ya dunia hiyo. Kila kitu unachoniambia ni kigeni kwangu. Na hata hizo nguvu sijui unazungumzia nguvu gani. Unajua sasa Maria unanichanganya sana. Nesa. Oya. Vipi sasa? Masa. Nasikia harufu ya mwanamke mpya ndani. Sio mchezo. Au ndugu yangu ndio umefungua taasisi ya malezi? Naona tuambiani. Hii taasisi imefunguliwa bila ya ruksa. Lakini nimepewa zawadi ya mtoto, mke pamoja na mzigo wa moyo. Ndugu yangu, nimesikia mtu anaitwa Adija wewe. Sio mchezo kaka. Tena ana sura moja hivi matata sana. Anamfanya jini arudi tena duniani. We usijari, we subiri kwa sababu nina ndoto, yani kile napofumba macho kuna mtu ananiita. Usiendelee sana. Kila kitu kitakuwa kwenye mstari wake. Kim. Kim sio mtu wa ndoto tu. Ila ni mtu ambaye amekosa upendo kabisa na akaamua kuufunga. Sotojo unamaanisha nini? Sasa na mbona unacheka bila hata kusimama moja kwa moja? Tusiongee sana bana. Vidi nilikuwa napita tu hapa maeneo nyumbani kwako. Mimi naona nikuache. Kimu. Unajua Sarwati, mimi nilidhani maisha yangu yamezama kwenye matope kabisa. Lakini tangu umefika wewe na mamako, roho yangu imeanza kuishi tena. Lakini kuna kitu kinanipinga kwa ndani. Na kibaya zaidi, hiko kitu ni cha moto sana. Tena ni cha moto haswa. Kitu cha moto hakiogopi maji. Kinataka tu kieleweke basi. Sarwati, hayo maneno yamekufundisha nani? We mwenyewe ndani za ndoto zako. Sawa, mimi nimekuelewa. Asante kwa
Masailo. Samari. Vipi? Thamani, nililala, nimeota ndoto ya ajabu. Nimeona wote watatu. Hadija, Salwat na Jini Kim. Niliona kwenye ziwa jeupe. Lakini nimeona alama 3 zikizunguka kitambaa. Ni damu, maji na mwanga. Nimeziona katika macho yangu mawili. Samari. Hiyo inamaanisha nini sasa? Alama 3 zinamaanisha maji kwa usafi, damu kwa sadaka na mwanga kwa ukombozi. Lakini lazima la usafi iitwe kwa sauti ya kweli. Na hiyo sauti ni yako. Na hilo jina ni lako. Paza sauti. Kwa nini mimi? Kwa nini iwe sauti yangu? Nataka unieleze. Huu mkeka wa asili ni wa nini? Huyu mtoto ananiita baba. Na wewe hujui ulipotoka ni wapi. Lakini kuna vitu vinafanana ndani ya macho na huyu mtoto. Niambie, nini kimejificha hapo? Nilizaliwa na uwezo wa kugusa roho ya mtu bila kusema neno. Lakini hilo lilinifanya niwe mtego kwa watu wengi. Kim alinipenda, lakini upendo wake ulikuwa sio wa kawaida kabisa. Alitaka kunimiliki. Alitaka niwe mtumwa kwake. Kim ni nani? Si binadamu wa kawaida. Ni roho ya tamaa. Watu walimwita mtu. Lakini mimi nilimjua kama jini aliyevalia ngozi ya binadamu. Aliniambia nikikimbia nitazaa mtoto sio dunia hii. Mtoto atakayehifadhi roho ya mabadiliko. Na mimi nimeingia kwenye hiyo hadithi. Wewe ndio mlinzi wa mwisho wa roho hiyo. Ndio maana Salwat alikuja kwako. Kitambaa hiki kilimpeleka kwa aliye safi kiroho, ambaye ni wewe. Ndugu yangu, vitu vyako hivyo hatari, sio mchezo. Bwana Masotojo, unaenda na muda ndugu yangu, saa 7 ijua kali. Karibu bwana.
unapiga vitu vyako mapema sana. Unajua bwana Tojo, wewe unataka kuoa kwa sababu ukioa wewe, ukipikiwa pilau unapiga shuti moja, usingizi kilo moja. Utake. Mimi kuoa, nitaoa. Namuoa Bi Adija hapa. Napiga goti mwenyewe bila kulazimishwa. Wewe utapiga goti mwenyewe bila kulazimishwa. Ila ndugu yangu Masailo, nina jambo kidogo nataka kunena nawe kwa utulivu. Sawa, karibu niko hapa. Usiku wa jana kwa mkia leo nimemuota Kio. Aha. Tena ameniambia uachane na moyo wake. La sivyo atateketeza mji wote. Endelea kula bana. Masailo. Umependa kitu kisicho chako. Umeweka mikono yako kwenye sadaka yako. Usiporudisha kilicho safi, utapoteza kilicho cha samani. Hapana. Huyu mtoto sio mali yako. Huyu mwanamke hajafungwa na wewe tena. Ndio, hajafungwa na wewe tena. Na mimi siogopi kivuli chako. Wacho.